Tuelekee huko Mombasa, mtazamaji. Mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo amefariki dunia baada ya gari lake kutumbukia kwenye bahari ya Hindi. Mwanamke huyo ambaye alikuwa ameandamana na mwanawe wa kiume alikuwa akielekea mjini Mombasa kutoka Changamwe, ambapo alishindwa kulithibiti gari lake na likaanguka katika bahari hiyo katika eneo la Kibarani, kaunti ya Mombasa. Mwanawe alifanikiwa kuogelea hadi eneo salama, lakini haya yanajiri huku watu watatu wakichomeka hadi kufa, huku wengine mwingine mmoja akiendelea kutibiwa akiwa katika hali mahututi baada ya nyumba yao kuteketea huko Mwingi, kaunti ya Kitui. Mwanamke huyo ambaye alitambuliwa kuwa Winnie Acheng alikuwa garini humo na mwanawe wa kiume, ambaye alifanikiwa kufungua dirisha la gari hilo na kuogelea. Wasamaria wema walifika mahala hapo na kumuondoa Chieng kutoka katika gari hilo. Alipelekwa katika hospitali ya Coast Provincial General ambako alifariki akitibiwa. Akithibitisha kifo hicho, kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitio alisema mwenda zake alipata majeraha mabaya ya kichwa ambayo yalisababisha kifo chake. Yule kijana wake ndo amebahatika kuchomoka kwa ile gari, akaogelea akatoka. Sasa kabaki hiyo gari sasa hapo ndani. Sasa katika ule muda kidogo ambao umekaa baada ya kuchomolewa, tukamwona yule mama yuko ndani pia. Sasa mimi kwa juhudi yangu na usaidizi wangu niliungana na wananchi wenzangu kuingia kutafuta yule mama. Tukamkuta yule mama hana fahamu na amelaliwa na gari. Ndio tukapata usaidizi wa breakdown wa fire brigade, wakaanza kumtoa yule mama nje. Gari la Chieng liliopolewa katika bahari hiyo na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mombasa. Kwingineko, majonzi yametanda katika eneo la Kanginga, kata ya Kavuvwani, Mwingi ya Kati, kwenye kaunti ya Kitui, kufuatia kifo cha watu watatu walioteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kuchomeka. Watatu hao waliteketea kiasi cha kutoweza kutambulika, ni pamoja na mwanamke wa miaka 42 na wanawe wawili, huku mwingine mmoja akiendelea kutibiwa akiwa hali mahututi. Tulipofika tulikuta nyumba ikiwa inawaka. Tukachukua maji, tukazima maji, tukazima moto, tukafunja milango, tukaingia ndani, tukakuta watu watatu wamekufa na mmoja ako hai. Chifu wa kata ya Kavuvwani, Mwinzi Muvengei, amewarai wakazi kwa wastahimilivu, huku uchunguzi ukiendelea kubainisha chanzo cha moto huo. Miili ya watatu hao inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mwingi ikisubiri kufanyiwa upasuaji. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.